Tata uzee. Sawa nimeokoka lakini mjukuu wangu. Mm. Kwa yaliyo nikuta juzi kanisani. Niache tu niendelee kujirema. Bibi kimekukuta nini kanisani? Oho. Siri nikuta mbaya mjukuu wangu. Mm. Nataka nikwambie na mnao nitasama, nataka niwaambie. Nyie watu mnaopenda kusinzia kanisani nyie. Ngoja niwasimulie mwenzenu yaliyo nikuta jana. Mwenzenu jana kimenikuta chafu kanisani nakwambia. Nilisinzia kanisani jana. Si unajua makanisa haya yetu ayukirara kidogo wanakusitua we amka. Nikaamuka, nikautapa tena usingizi. Unanielewa? Nakuelewa bibi. Ehe, nilivyoamuka tena wakanisitua we bibi acha kurara kanisani nikaamuka. Ile naamuka tu ile nimeamuka mwanangu mjukuu wangu nimeamuka. Nikasikia mchungaji anasema asimame. Mimi nikasimama nikajua ni mimi. Ehe. Nilivyosimama akasema jamani pigeni makofi na vigeregere. Wakashangilia nikasema jamani hao watu wamependa mwenzao nilivyorara. Nimekaa kidogo mara apite mbele nikapita. Mpigieni yale makofi matatu mazito wakapiga na kuambia. Sasa kumbe wakati nimerara mjukuu wangu walikuwa wamesema atakaye changia milioni 3 ukumbi wa kanisa asimame. Alafu masikini wa bwana mimi nina 500 tu ya sadaka na kuambia zidi nikuta.